Mr. Kede. Yes. Mambo. Wapoa. Mimi Malisafi. Yes. Uko poa? Sasa mbona muongee yake muongee kwa history ya Persida amekula pesa mkufi? Niliongea kitabu hata ina trend sahihi. Oh, sasa niko na shanga mbona hujaongea mbona mnamficha? Nimeongea. Hata ina trend sahihi. Sasa hii pesa mkufi amekula aje? Uwe jamaa. Alimlipa. Aende ya perform. So kwenye ule jamaa alienda home kusema ti Prince Indah nakuja wale wakua wakasema bado angoje kidogo. So Prince Indah alifaa aende kuperform lakini amekufa before perform. So wale watu wakua wakarudi. Wakauliza pesa. Kama wamesema wako na bill kubwa na Prince Indah anafaa wafanye nini arejeshe ile dogo. Kwa sababu wale watu walichukua namba ya huo kufi wakaenda nayo kwa Safaricom. Wakaona venye alitumia pesa nyingi Prince Indah. Prince Indah alisema kuna show huo jamaa ikabidi amtumie pesa nyingi ya cancel show ya jamaa fulani. Okay. So wale watu walikuwa na demand pesa Prince Indah akakataa kununua ku refund. So ikabidi walienda mpaka kwa show ya Prince Indah. Prince Indah alikuwa. Na alafu mbona baada ile walilipisa family kwa get margin. Sasa hiyo siku Prince Indah alikataa kushika simu. Ikabidi wamtrace ana perform wapi. Wakaenda mpaka mahali alikuwa ana perform hapo Nairobi. Wakalazimishwa jua wako wanataka waingie ikawalazimisha wakate gate. Ni wakaingia ugena koko akatafuta Prince Indah akakataa kuongea ikabidi waende kuongea. Sio ugena koko ndio wakaintroduce kwa umati. Alivyomaliza tu hivi Prince Indah akasema tu wa band waanze music Prince Indah kuongea hata. Okay. Ndio nilikuwa nishaongea hata ina trend sasa hivi. Mmoja alikuwa anashangaa niko live hata anauliza Prince Indah amekula pesa ya mkufu, Prince Indah amekula pesa ya mkufu. Hello? Nasema nilikuwa live hata alikuja kuniuliza Prince Indah amekula pesa ya mkufu, Prince Indah amekula pesa ya mkufu. So nashangaa. Nishaongea. Haya sawa. Bibi ya Kolo ali struggle kutoa Kolo cell. That woman alikesha siku mbili. Kolo is now kissing women. Hata kama umalaya wanaume, tumejua sisi wanaume turidhiki. But what you do it in public? Must Kolo do this thing in public? Kama kosa lazima, you have to tell him. To give Kawira traffic msiana aoni ana sasa mimi hata saa hii angenitumia hata 5000 naambia Malisafi njoo nilimpea traffic nikapea paka watu wabenda kwa subscribe kwa hiyo YouTube yake ya aoni ajui vile mtu peana traffic ajui amrende ya B&B Kawira aoni. Guys, nisapata petrol mimi nataka kuenda kupiga. Nani ako na petrol atanitumie tena? Nataka kumbe huyu best yangu yuko hapa. Start this. Kumbe huyu best yangu yuko hapa. Wacha nimsalimie blue eyes. Hizo vitu. Sai Kolo na skills frisi. Kwani hii free event ni wa umalaya tu kufanya umalaya? Mira sijui hizo YouTube ni content gani. Ati kudelix Collins alebu wapi? Sasa hiyo celebrity ya YouTube don't behave hivyo. Kolo nani amejua kwa hii TikTok? Kama sije wa malaya zake wa maju. How can you kiss you?
unakiswa na wake saa na bibi yako kwa TikTok anaona. Kwani Kolo anamewazimu? We, take it easy mambo. Take it easy. Malisafi mambo. Poa. Mali ndio nasema eh. Wanaume tushare juni kidogo. Eh? Wanaume eh, tushare juni kidogo. Uko wapi wewe kuna kelele hivyo? Wewe amesema wanaume tushare juni kidogo. Nani amesema wanaume watu wala share? Hata kama ni kushare, mwaje kuonyesha mabibi zenu live swali. Huyu ni malaya huyu. Affection toka kwa guest yangu. Mimi nilisema kuna siku nitakuweka kuweka kwa guest yangu. Kuswe ni muongo kama shit. Hakuna siku nitakuweka kwa guest yangu wewe, Affection. Mimi sipendi watu waongo. So Kolo has been kissing Frizyl live and that Frizyl au Frizyl ex ya Peter. Mm-hmm. Ukiona kitu Peter kio ya metema. Ujia uo chakla chwangla. Hi Lydia. Take it easy. Waja nikutoe. Malisafi. Wema. Frizyl amesema ulikuwa unataka kumkisi ndio maana unasikia vibaya. Eh? Frizyl anasema ni Frizyl nilianza kukisa. Nilikuwa nataka kukisa. Mimi kiss is not my type. Eh? Mtu matiti imeshinda mwili. She's not my type. Mtu matiti imeshinda mwili. Eh? So Kolo is kissing people guys wali. Bila huyu mwanamke alisimama na Kolo bibi ya Kolo. Na hiyo waje nikwambie hii event ya Wira kama imekuwa ya malaya tutaiaguza. Lazima watu waheshimiane. Kawira. Kama hiyo event yako imekuwa ya ufanyo malaya. Umeja Kawira amekuja TikTok juice hatujui. Truth you told sio poa. Kolo umejua Kolo. Kolo amejanu. Kolo alisaliwa kama siku yake bado. Hakuchanuka. Karolo ndio sahi anachanuka. Anaona wasichana wengine hata sijui wako wapi. Jana. Na baba ishia. I want to tell Kolo. Ukawira kama hii content yangu ya hii event yako ni ya umalaya. How can you allow married people to kiss women live? Remember Kolo's bibi ya Kolo guys. I was there when bibi ya Kolo struggled kutoa Kolo, kutafuta Kolo cash bill. That woman was everywhere. So Kolo should respect that woman. Kolo must say Kolo, you must respect that woman. That was struggle. Kolo must respect that woman. Wacha kunitumia invite. Mimi sina time kukuhost watu. Mimi nasema je nimesema natoka. Bibi ya Kolo ali struggle kutoa Kolo cell. That woman alikesha siku mbili. Kolo is now kissing women. Hata kama umalaya wanaume, tumejua sisi wanaume turidhiki.
But what you do it in public? Must Kolo do this thing in public? Kama kosa lazima, you have to tell the, him. Malisafi, nimekuwa na jina hii platform. Mimi ni threat. Mimi ni surprise Kawira mimi. Anaweza niadvise kwa nini? Papa ama? Ama lenda naona ikiwa high class. Last time alikuwa hapa. Sijawahi savio chai. Last time alikuwa hapa. Sijawahi savio chai. Nata kula jai savio chai. Fuck bitch. These are ladies trying to look for something to survive. But don't do it. When you call people, do it. Huyu ni mzee na hajalala. Wewe unasema watu wanakaa watoto na yeye ni mzee na hajalala. Hebu kwanza nikupeleke ulale. Ni kama sahi watu. Hata mtu anauliza kwa nini mlilima Malisafi. Mimi napona friend. Mimi napona friend. Hello. Kwa kizungu sana kwa yule. Enda lala mtu mkubwa. Unaona nasika freeze huko. Sasa hivi na Collins, I don't know. I dare him. I post your video. I dare him. Malisafi, mimi nilianza kulinyanga kabla uzaliwe. So wewe tulia bro. Tulia nikubaki. Tulia kabisa. Acha nikuje nikuoshe vyombo. Hai. Guys, we are the leader of this platform. We will protect them. We are posting the video now, okay? Kila mtu YouTube. Tuone nini? Guys, acha ona mtu anaandika hapo nini. Malisafi anasema aje hapo nje.
Saturday, same place. Saturday, niko Uganda, ndo. Nikirudi next Saturday, same place, same time, okay? Yeah. Nini mnasikiza nini? Nilistuka. Nikapata, nimoja nikwambie. Event ya kawaida ya kwanza nikaitwa. Waliniambia wako wapi? TRM Mall. Mazaka ngapi? Mimi nikitaka kulala na mtu hata saa hii. Haya, mimi naenda kwa. Nimesema kawaida ni someone try to survive. Wacha niende ni support. Haya, so for that matter, conversation mimi si mtu mnaweza tusi. Ba mimi si mtu hawa na kina nani? So wacha ni washow. Hawa ni kina nani? Hawa ni nani? Acha na wangi ufala. Imagine usi. Mucomment guys, mucomment. Comment. So this event is kujua liko kwa TRM Mall. Mimi na hei nikasema, eh? Mimi ni awara na ishimu waja nifunene mse. Meka chukwa gari yangu. Wafumile tu moment, wafumile comment. Kinyaga ru. Kinyaga ru. Malisafi, mimi niliaza kulinyaga kabla uzaliwe. So wewe tulia bro. Tulia ni kubagi. Familia kabisa. Wacha nikuje nikuoshe vyombo. Hai. Guys, and it's that video. Hey, we are the boss of this platform. We will protect them. Mimi ni huko leo naongelewa guys, mimi ni huko. Alafu unakula mabaki ya watu tip. Ili jipale nimekula mabaki. Mimi natuliza. Atikona nakula mabaki. Akiongelelea iko. Guys, we are posting the video now, okay? We are posting the video. Wait, wacha kama tu post video. We are posting the video now kila mtu YouTube. Tuone nini? Guys, acha ona mtu anaandika hapo nini. Malisafi anasema aje hapo nje. Saturday, same place. Saturday niko Uganda, ndo. Nikirudi next Saturday, same place, same time, okay? Yeah. Nini mnasikiza nini? Nilistuka. Nikapata, nimoja nikwambie. Event ya kawaida ya kwanza nikaitwa. Waliniambia wako wapi? TRM Mall. Malisafi anasema aje. Mimi nikitaka kulala na mtu hata saa hii. Haya, mimi naenda kwa. Nimesema kawaida ni someone try to survive. Wacha niende ni support. Haya, so for that matter, conversation mimi si mtu mnaweza tusi. Ba mimi si mtu hawa na kina nani? So wacha ni washow. Hawa ni kina nani? Hawa ni nani? Acha na wangi ufala. Imagine usi. Mucomment guys, mucomment. Comment. So this event is kujua liko kwa TRM Mall. Mimi na hei nikasema, eh? Mimi ni awara na ishimu waja nifunene mse. Meka chukwa gari yangu. Wafumile tu moment, wafumile comment. Kinyaga ru. Kinyaga ru. Nikafika. Hapa ama lenda inaona ikiwa high class. Last time alikuwa hapa. Last time alikuwa hapa. Nata kula J-Savi o chai yonesi. Fuck bitch. This is a lady trying to look for something to survive. But then do it. When you call people, do it. Huu ni mzee na ajalala. Huu nasema watu na watoto na yeye ni mzee na ajalala. Hebu kwanza nikupeleke ulale. Ni kama saa hii watu. Hata mtu anauliza kwa nini. Malisafi, mimi nilianza kulinyanga kabla uzaliwe. So wewe tulia bro. Tulia nikubagi. Tulia kabisa. Wacha nikuje nikuoshe vyombo. Hai. Guys, and it's that video. Hey, we are the boss of this platform. We will protect them. Collins beg your wife. Mimi ni huko leo naongelewa guys, mimi ni huko. Alafu unakula mabaki ya watu tip. Ili jipale nimekula mabaki. Mimi natuliza. Atikona nakula mabaki. Akiongelelea iko. We are posting the video now, okay? We are posting the video. Wait, wacha kama tu post video. We are posting the video now kila mtu YouTube. Tuone nini? Guys, acha ona mtu anaandika hapo nini.
Malisafi anasema aje hapo nje. Saturday same place, Saturday niko Uganda ndo. Nikirudi next Saturday same place same time, okay? Yeah. Kama ile. Ninyi mnasikizana nini? Nilishtuka. Nikapata nimoja nikwambie. Event ya kawaida ya kwanza ikaitwa. Waliniambia wako wapi? TRM Mall. Malisafi anaongea. Mimi nikitaka kulala na mtu hata saa hii na kule. Aya, mimi naenda kwa. Nimesema Kawira is someone trying to survive. Wacha niende ni support. Aya, so for that matter, conversation mimi si mtu mnaweza tusi. Ba, mimi si mtu hawa, hawa na kina nani? So wacha ni washow. Hawa ni kina nani? Hawa ni kina nani? Acha na ongea fala. Imagine usi. Mu comment guys, mu comment. Comment, comment. So event is kujua iko kwa TRM Mall. Mimi naye nikasema mimi ni wana na heshima waje nifunde mzo. Nika chukua gari yangu. Wafunde ni moment, wafunde comment. Kinyaga ro. Kinyaga ro. Nikafika. Hapa ama? Ama lenda inona ikiwa high class. Last time alikuwa hapa. Sijawa isabi uchai. Last time alikuwa hapa. Sijawa isabi uchai. Nata kulua jisabi uchai. Fuck bitch. Atana. This is a lady trying to look for something to survive. But then do it. When you call people, do it. Uni mzee na ajalala. Uni nasema watu na watoto na eni mzee na ajalala. Hebu kwanza nikupeleke ulale. Ni kama sahi watu. Hata mchano lisa kwa ni mzee. Eni lai mulika uku. Kwa hana naka kuhuwa. Tunapanga mechi. Tuko nini? Tuko Nairobi. Tuko Kajiani. Yes, tuko Nairobi hapa. Imejaa maji, ni ukweli. Sasa address. Unajua TikTok gone at the days. TikTok sasa hivi unaribia mtu jina ati ni bomb. Kwa hiyo mjua attention, sio ipate mtu kama attention. Tena je nini? Ah, Junior. Aku asyik. Jangan di blok.
So, Abarino, thanks so much for coming, Kwanza. Poleni, tulifika mapema ingine, but tumechelewa kidogo. But thanks so much for coming. So, nataka tuanze na maombi. And then we'll have tutakula. And then, tunashoot two episodes. So, guys, and Gomba, at least, cooperation. Thanks so much for coming and availing yourself here. So, nataka tuanze na... You stay your cotton. The picture will be. Ah, yes, sir. Camera man, put the action on camera. Wait, actually, I'm going to go through your video. So, how can I? Okay. Just see you then. Evo. Ah. Nakuna kwa ni. Babake ni mkali. Anasema babake ni mkali.